Karibu sana mtazamaji wa Caustic TV, na kupitia Caustic TV unakwenda kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu sayansi, teknolojia pamoja na ubunifu. Tuko katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere, maarufu kama JNICC, ambapo hapa kuna maonyesho yanayoendelea. Ikiwa leo ni siku ya pili kwa upande wa Dar es Salaam kwa maonyesho haya kuelekea wiki ya ubunifu, ambapo kilele kinakwenda kufanyika jijini Dodoma kuanzia tarehe 16 ya mwezi wa 5. Lakini kubwa leo tunakwenda kuzungumza na wabunifu, kuweza kusikia nini ambacho wamebuni na kinatija gani kwenye jamii, lakini pia kina maendeleo yapi hasa katika kukuza uchumi wetu wa Kitanzania, na fursa zipi ambazo zinapatikana kupitia ubunifu wanaoutoa. Ungana nami kutoka mwanzo mpaka mwisho. Tutakwenda kusikia mengi sana kutoka kwa wabunifu. Kwa majina naitwa Chris Disigare, ni developer wa Neurotech. Sisi Neurotech ni kampuni ambayo tumeanza sisi kama vijana, tuliamua kuanzisha hii kampuni. Lengo letu kubwa ni kutaka tutumie teknolojia ambayo ni AI. Kirefu cha AI ni artificial intelligence. AI inafanyaje kazi? Sisi tunakuwa tunaipa mashine uwezo wa kufikiria kama binadamu. Mashine inakuwa inapewa informations, pia nini, inakuwa na uwezo wa kutoa matokeo mazuri ambayo nini yanaweza yakasaidia kampuni. Natamani sana kuzungumza kuhusiana na vijana, kwa sababu umesema ni kampuni ambayo vijana ndio wako kwa asilimia kubwa sana. Ndio, ndio. Kumekuwa na mwamko ambao sio mzuri sana wa vijana, ambao ni kundi la vijana tazama sana kwa kiasi kikubwa. Lakini tunaona vijana wengi hawapendi sana kujishughulisha. Unadhani nini sasa kifanyike ili watu waweze kujishughulisha, hasa vijana, katika mwamko wa ubunifu? Kwa upande wangu, kwa mfano kama kuna events kama hizi hapa za innovation zinasaidia watu kuweza, maana vijana watu wanakuja wanakuwa wanaona jinsi wenzao wanavyofanya vitu vikubwa, jinsi wenzao wanavyofikiria. Kwa events kama hizi hapa zinasaidia pia, lakini inabidi zianzishwe kampeni au yatengenezwe ma group WhatsApp ili vijana wao nini wanafundishwa. Vijana wengi hawafanyi kwa sababu nini, wanakosa elimu kuhusu teknolojia. Watu hawajui kuhusu teknolojia, watu tu ni watu wanapenda tu kuchati hivyo kuangalia masuala ya umbea, lakini masuala ya teknolojia nini watu bado hawana umwamko, yani bado hawana ufahamu nao. Kwa hiyo mimi nahisi jambo la muhimu sana nini, vijana itafutwe njia ili waweze kupata elimu, wajue zaidi kuhusu teknolojia ili waweze kusimama wao kama nini kusaidia nchi yetu. Ipo katika banda la Bitcoin, tutakwenda kusikia Bitcoin ni nini na inatija gani hasa katika maendeleo yetu ya Tanzania. Habari ya kwako? Salama tu, habari za leo? Salama. Natamani sana kujua kuhusiana na Bitcoin, ina faida gani katika jamii yetu ya Tanzania? Okay, kwanza kabisa mimi naitwa CPA Sandra Chogo. Ni mfanyakazi wa ofisi ya serikali, lakini pia nafuatilia kwa karibu sana hizi teknolojia za mapinduzi ya 4 ya viwanda, kubwa kabisa ikiwa ni hii blockchain. Blockchain ndio aliyemzaa Bitcoin. Kwa nini nimeamua kuingia kwenye Bitcoin? Bitcoin kwa bahati mbaya sana huko mitaani watu wanatapeliwa sana. Na watu wanapotapeliwa wanapoteza hela, lakini pia wanapoteza ile hamu hata ya kuisoma hiyo Bitcoin yenyewe. Bitcoin inakuja kufanya kazi ambazo mabenki makuu yamekuwa yakifanya, kazi ya hela. Sasa kama inakuja kufanya hizo kazi na bado hamna sheria, ni sisi wa Tanzania wa kutoa mawazo ya hizo sheria zinakuwaje. Sasa kama kila mtu atakimbia na kusema huu ni utapeli, nani ambaye atakuja na mawazo ya hizo sheria mbalimbali? Leo nilikuwa na tulikuwa tuna session ya mambo ya utalii. Wametengeneza platform, nimesahau jina, ya utalii. Swali ambalo mimi niliwauliza, je, mmeweka poto kwa ajili ya malipo ya cryptocurrency? Watu wengi wa nje sasa hivi wanakuja wanakuambia wao wanaweza wakalipwa na wanataka kufanya malipo kwa cryptocurrency. Ni kwa namna gani tutawasaidia hao watalii? Kwa hiyo ndio kati ya maswali ambayo nimekuwa nikiendelea kuuliza. Okay, tuko katika maonyesho kuelekea wiki ya ubunifu. Unadhani wiki ya ubunifu kwa kwako kama mbunifu inakusaidia kwa kiasi gani kuinua hali ya kuonyesha kwamba bunifu zinatija katika jamii yetu? Okay, hii wiki ya ubunifu kwanza imeniwezesha kukutana na watu ambao naweza nikaungana nao kwenye kazi ninazozifanya, lakini pia imewasaidia wananchi waliopo na wakaweza kutembelea banda langu, wameweza kujua tofauti ya utapeli wanaosikia huko mitaani na vitu ambavyo ni reality. Mfano kwenye banda langu nimeonyesha ajira mbalimbali ambazo zinatangazwa, mfano zinamtaka mwasibu anayejua kufanya uhasibu wa cryptocurrency.
nimezitangaza hapo. Kwa hiyo tunaongelea swala la kwamba ajira hamna. Lakini saa nyingine tunaweza tukajikuta ni kwamba yale mahitaji ya kwenye soko la ajira yamebadilika wakati sisi hatujabadilika. Ukiongelea swala la mapinduzi ya nne ya viwanda, ukiongelea swala la Bitcoin na cryptocurrency bado haziko kwenye mitaala ya vyuo vyetu. Kwa hiyo inabidi sasa watu binafsi kama sisi tujitahidi kuona ni kwa kiasi gani tunawasaidia wale wanafunzi wapate na huu ujuzi ambao bado hauko kwenye mitaala mpaka pale ambapo utawekwa kwenye hii mitaala. Shukrani sana. Asante sana. Ni katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere maarufu kama JNICC ambapo leo ni siku ya pili maonyesho yanaendelea kwa jiji la Dar es Salaam kuelekea wiki ya ubunifu ambapo kilele inakwenda kufanyika jijini Dodoma. Tumesikia maoni ya wabunifu mbalimbali wakielezea tija za bunifu zao wanazozifanya katika maendeleo ya Tanzania. Lakini kikubwa ninachokusii kuhusiana na habari zote za ubunifu, sayansi na teknolojia, usisahau kutembelea mitandao ya kijamii. Facebook, Twitter pamoja na Instagram andika Costech Tanzania. Nachotaka kukuambia tu, ubunifu ni kwa maendeleo endelevu.